kalafu mbona poteza pesa. Mina kutuma mkate, mina sikia njia kaka, njoo hapa Sa mama ndo atailipo pesa. Jua nimeipata aje pesa. Kaka vipi wewe, mbona makiniki? Mbona kutuma dukani alafu wewe wapoteza pesa kaka? Eh? Sasa mimi niko atakunyochea na nini? Eh? Wewe utaenda kopa. Wewe mbona kaka mbona kutuma dukani alafu wapoteza pesa kaka wewe? Kwani usomi wewe? Hivi mimi nitakunyochea na nini? Eh? Ah mama atajitoa. Kaka, ah leo tuna shooting. Ah? Leo tuna shooting. Kwa mna shooting? Ah, me arribo.